Mkiona washindana mimi kwa kitenge sana. Kaa pale usikize kidogo. Mkutano wa kaunti gapo? Haya, tuwe watulivu tafadhali. Tuwe watulivu na kufikia hapo basi bila shaka hizo speeches tazimalizia hapo. Tafadhali. Watu warudi kwa mahema tafadhali, watu turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema, turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema tafadhali. Turudi kwa mahema tafadhali. Wananchi turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema jamani. Tafadhali turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema tafadhali. Naueni usalama huko tafadhali. Kama mdogo. Mimi Mbeyu. Hakuna wakati niliingia matangoni bila kaka Samimbara. Hakuna mkutano nilifika matangoni. Hakuna mazishi nilikuja matangoni bila Samimbara. Amekuwa kaka wa karibu. Hakuna mtu alifikiria ukakamavu. Usara aliyokuwa naye. Akili nyingi aliyokuwa nazo Samimbara ingefikia kiwango cha kujitoa uhai. Msongamano wa mawazo ni kweli uko na watu wengi, uko na vijana wengi, lakini langu la kuomba vijana na hasa Joshua na timu yako, wale suppliers na wale wafanyaji tenda wa county government umezungumza hapa, isifikie mwisho madeni yako yamekusonga ukachagua kujiua. Wacha Sami awe wa mwisho. Wacha Sami awe fundisho. Tafuta ushauri. Mmezungumza hapa Joshua na timu yako. Mlikuwa hamulipwi. Sami ambaye aende kwa maofisi aulize. Aje awajibu nyinyi. Lakini ilikuwaje? Yeye akadai akashindikana. Madeni yakamzidi. Niache Hasani. Niko home. Niko nyumbani. Maana ukisimama matangoni watajambeyu na vitenge. Umekiona? Umekiona? Washindana mimi kwa kitenge sana. Kaa pale usikize kidogo. Mkutano wa kaunti gapo? Haya, tuwe watulivu tafadhali. Tuwe watulivu. Na kufikia hapo basi bila shaka hizo speeches tazimalizia hapo. Tafadhali. Watu warudi kwa mahema tafadhali, watu turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema, turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema tafadhali. Turudi kwa mahema tafadhali. Wananchi turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema jamani. Tafadhali turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema tafadhali. Naueni usalama huko tafadhali.